dictatorship. Our people must exercise their democratic rights. Ambao tumekaa nyuma ya curtain, we sit behind the curtains of other leaders talking about their names to gain mileage. I can tell you, shame on you. Uza sera, wacha jina ya mtu. Uza sera, wacha jina ya mtu. Kama ni William Samoei Ruto, huyo ashajipanga na ametafuta yake. Na watu wa Baringo wanajua bila watamfanyia. Wanaomba MP waombe ikifika na wale wanaomba wakubwa